tena. Haya, katika eneo la hatari, Dennis Nkane. Dennis anaweka ndani kule Mayala. Kampeni ya kuwapiga kama ngoma imeanza kwenye kipindi cha kwanza. Kwenye kipindi cha pili, kwenye dakika ya kwanza, mashabiki wanafurahi kweli kweli. Sasa Nkilosubi kutoka Geita wamefurahia kweli kweli. Safari yao haikuwa ya bure bure. Mashabiki wanachinja, wanakata. Yule Mayele, mkombozi ambaye huwa anawakomboa mara zote, ndiye ambaye anaonesha uhodari wake katika kikosi cha Wananchi katika mchezo huu. Majok anashangaa, kampeni ilikuwa nzuri katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ameanza tu, mambo yamekuwa tofauti. Goli ambalo pengine